Kabla ya kuendelea darasa yetu ya leo ya ahkamul janaiz, yamekuja masuala mawili matatu yanayohusiana na maudhui hii. Muulizaji wa kwanza anauliza kwa kusema hivi: sheria ya kusimama wakati jeneza linapopitishwa imefutwa. Je, kusimama huko wakati linapopita tu au hata kule kaburini? Nachukulia kwamba muulizaji amekuja darasani katika siku za karibuni sana. Nachukulia hivyo kwa sababu maudhui hii tumeizungumza mara nyingi, na hata tulipokuwa tunaondokea katika kiini cha maudhui kuhusu kufutwa kwa hukumu ya kusimama wakati jeneza linapita, basi tulisema hivi, tulisema wal qiyamu laha mansukhun wa huwa ala naw'ain. Hukumu ya kusimama imefutwa na kusimama huko kuko katika namna mbili. Tulisema alifun, kusimama kwa kwanza, qiyamul jalis idha murrat bih, ni kisimamo cha yule mtu aliyekuwa katikati chako pindi jeneza linapopitishwa. Hicho kisimamo cha kwanza. Na kisimamo cha pili tukasema baun wa qiyamul mushayyi', na kisimamo cha mshindikizaji wa hilo jeneza, almushayyi' laha inda intihaiha, wakati wa kumalizika kwake ile jeneza, ila alqabri, pale kwenye kaburi, hatta tudhaa, mpaka liwekwe chini, ala al-ardh, kwenye ardhi. Hiyo ndiyo hali tunayozungumza katika darasa lililopita. Tumezungumza kwa siku nyingi, lakini nachukulia muulizaji alikuwa hayupo wakati huo, ndio maana ikawa labda hakufahamu au hakusikia hilo, au kama alikuwepo basi labda pengine mambo yalimpita, labda usingizi zilipeleka, ilikuja ghafla ilikuwa, au pengine alikuwa yupo kiwiliwili lakini akili ilikuwa haipo. Lakini hii hali ndio tulizungumza mwanzo. Kwa hivyo ni kusimama kulikofutwa katika hali zote mbili, inapopitishwa pahala wewe umekaa na hata baada ya kufika pale kaburini. Bwana Mtume imekuja katika hadithi, alikaa kitako na maswahaba, akawaashiria kwa kitako pale kaburini wakati jeneza maiti bado hajamaliza kuzikwa, akatoa mawaidha pale Mtume kuhusiana na mambo ya mauti. Swala lake la pili anauliza hivi: wakati watu wa ndani ya kaburi wanazika, je, ile kufunika shuka kulizingia lile kaburi ni lazima? Na swala hili vile vile lilihaikuja darasani mkarijibu, lakini labda muulizaji atakuwa ni mtu ambaye kwanza amefika darasani siku mbili hizi, au wakati tulipokuwa mzungumzo habari hiyo ilikuwa hapo pengine. Tukasema ya kwamba kufunika shuka wakati maiti anazikwa si kitu ambacho kimekuja katika sheria, bali huenda hao wanaofanya hivyo wametumia rai, na huenda rai hizo zikawa zina maana au ikawa ni upuuzi mtupu. Rai yao ni kwamba wanamsitiri yule maiti, pengine atakuwa na aibu fulani, hawakutaka aionekane aibu ile, waione waliokosika mle ndani tu peke yao. Na aghlabu maiti huwa anazikwa na ile timu yake ya watu waliomkosa sana, kwa hivyo aibu ile itakuwa nayo wao wameistiri wenyewe. Hawakupendelea mtu mwingine awe anaona wapi kavimba, wapi kavuja damu, wapi kafanya hivi, wapi kafanya hapo, takaone. Ilikuwa ni hiyo, ni kusitiri hali ya maiti. Na wengine wanauliza, je, na ile kupepewa ile shuka yenyewe kutikiswa nini hali yake? Ile kupepewa kwa kuwa shimoni mle ni katika nafasi ambayo ndogo kati ule, na wameingia watu watano takriban, kutarajiwa kama mna joto jingi sana kiasi ambacho waliomondana wataharaka nafsi zao, basi ile kutikiswa nguo ni kupatiwa pumzi, ni kupatiwa hewa angalau. Lakini binafsi ya kuwekwa shuka pale kufunikwa si kitu ambacho kipo katika sheria. Kwa hivyo jawabu ni kwamba si lazima. Swala lake jingine nauliza, je, kuomba dua pale kaburini
baada ya maiti kuzikwa inasihi? Jawabu ni kwamba wakati huo na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ingawa tuko katika maudhui ya kufutwa kwa hukumu ya kisimamo wakati jeneza linapita au maiti anazikwa, najibu vile vile masuala haya kwa kuwa kidogo yametiwa ndani ya karatasi moja, ingawa mengine yako nje ya maudhui. Swala hili litakuja jawabu yake na mlango wake maalum, nini kifanyike baada ya maiti kuzikwa. Ilikuwa niliache kwa hakika, kwa sababu liko nje ya maudhui, halijafikia wakati wake bado, lakini muulizaji ametumia ujanja maalum, ametia suala ndani ya maudhui moja tu halafu nyingine nje ya maudhui. Hii kuomba dua baada ya maiti kuzikwa sio tunayozungumza hivi sasa, na itakuja wakati wake, lakini naiba kidogo tu kujibu tu, na mtarajia muulizaji ana shauku ya kujua mambo. Ni kinyume na masala yaliyokuja jana. Jana alikuja masala yako nje ya maudhui bila kiasi. Masala yalikuja jana mengine yanaulizia habari Saidina Hamza ametoka kwenye mifupa ya nani, amakafiri ya Waislamu. Masala mengine yanahusu Bibi Fatima, kwa nini akasifiwa sana kuliko watu wengine. Alimradi ni masala ambayo mimi ningependa waulizaji, kama haitakuwa tabu, angalau waandike majina yao kwenye karatasi wanazoulizia. Ningependa kumjua huyu muulizaji ni nani, kwa sababu kama masala aliyokuja jana namchukulia mimi pengine mtu anataka katika kujua mambo, lakini mimi asili ya kupewa na mashaikh zangu maonyo maalum na kushika sikio, bwana wewe usije ukaruhusu kuja mbele yako masala nje ya maudhui, utakuja juta, utakuja kuichafua mandhari yote ya darasa. Kwa sababu katika madarasa kuna mambo makubwa, kuna watu hutumwa maalum na nini mkachafua darasa. Kuna baadhi ya madarasa huruhusiwi hata kuuliza, watilia mbali kujibiwa suala nje maudhui, hata kuuliza hupata nafasi. Mimi nimetoa nafasi watu waulize, lakini hiyo ndani ya maudhui. Sasa mashaikh wananiambia ya kwamba unaweza ukazungumzia habari iliyokuwa very sensitive, nyeti. Kama jana nilikuwa ninaishi katika al-istiqama juu ya nini Uislamu, halafu mara ghafla yanakuja maudhui nje ya masuala nje ya maudhui ile, pengine huwa malengo yake mtoe katika maudhui hiyo, kwa sababu sasa anazivuta akili za watu kuwa katika lengo la hatari. Iko hikma maalum, mbinu maalum ya kumtoa msemaji katika maudhui anaoendelea nayo, ni kwamba umvunjie ile spirit aliyokuwa nayo wakati ule. Lakini mimi muulizaji simchukulii kama alikusudia hivyo. Na wengine huwa labda washakuwa na kasumba za kishia, washapewa itikadi za kishia, wanataka kuleta fujo katika baadhi ya madarasa, basi uvizia katika darasa imekolea ukia maudhui nje, masuala nje ya maudhui. Ndio maana nikawa ngumu sana mimi kutaka kujibu swala lolote lile nje ya maudhui. Huyu muulizaji ametumia ujanja. Mimi ningependa muulizaji, kama haitakuwa tabu, si lazima, ningependa kumjua nani kauliza, angalau jina lake kwa kamilifu, ati anwani yake. Nikimjua muulizaji ni mtu wa darasa la kudumu, yupo darasani makini kabisa, huwa ninapata kidogo idea huyu amekusudia nini katika maana nini katika masuala yake. Lakini ninapokuja swala humjui nani kauliza, unapata fikra mbalimbali, kwa nini likaja swala hilo wakati huu. Na huenda ikawa unafikiria pale ni sawa sawa, na huenda ikawa sivyo. Basi kama ataweza mtu atie angalau jina lake katika swala lake, basi kuomba dua katika nyakati ambazo maiti tazikwa ni habari ambayo itakuja kuzungumza mbele bitafsiri kwa pambanufu, kwa ufafanuzi mkubwa. Lakini mtume mwongozo wake ulikuwa ni huu: akishafukiwa maiti sawa sawa, huwaambia mtume waliohudhuria pale, taghfiru li akhikum was'alu lahu tathbita fa innahu al'ana yus'alu.
mtakieni maghfira ndugu yenu na mumuombee kauli thabiti kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sasa hivi mwenzenu anaulizwa masala hivi sasa. Kwa hivyo suala la kuomba dua pale ndilo hasa linatakiwa wakati ule pale. Inafaa. Na dua yenyewe basi ni kutaka Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti yule, na vile vile kumtakia maghfira kwa yote aliyofanya, na sio kumfundisha mambo yule maiti pale ya kuyajibu. Ni kumtakia kwa Mwenyezi Mungu kauli thabiti na kumwombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Swala lake la jingine anasema, je, mambo yote yanayomlazimu kufanyiwa maiti wa Kiislamu inafaa kurekodi kwa kanda za video? Ama kwa hakika, na hili swala vile vile limekuja nje ya maudhui, lakini kwa kuwa tuko katika ahkamu janaiz, angalau tuko kwenye subject, angalau tuko katika maudhui ya janaiz, naibia kuchukua nafasi vile vile, ikiwa kuna madhumuni maalum ya kurekodi kanda zile katika matendo yale, labda wanatakiwa Waislamu waone practically kimazoezi, hasa tokea mwanzo maiti anakafiniwa, anaoshwa, watu wanaswalia, namna ya kuteremka kaburini, namna ya kuzika. Ikiwa lengo ni hilo, basi naam, itafaa Waislamu waone practically, kwa sababu ni matendo yanayokuwa magumu kufanywa ghafla haya, kwa sababu ni mambo ambayo wengine huwatokezea nadra tu, na ni mambo ambayo ya kila siku. Basi kila siku watu wanakufa. Watu wataka waone kimazoezi, kimatendo, waone hasa watu wanafanya vipi, ili wapate kujua likitokezea vya kufanya ni vile washazoea. Ikiwa malengo ni hayo, basi itafaa kurekodiwa. Na kama tunavyorekodi sisi darasa zetu hapa, malengo ni hayo, watu wakasikie, watu wakaone, watu wakapate kuaidhika. Waliokuwa darasani wamepata faida, waliokuwa nje ya darasa, nje ya nchi, wanafaidika vile vile. Ikiwa lengo ni hilo, itafaa kurekodiwa. La kama itakuwa ni mashow, kujionyesha tu kwamba fulani kazikwa na watu wengi na wamehudhuria mpaka maraisi na walikuweko mpaka mabodigadi wa rais na zilipigwa 21 gun salute, na ilikuwa ama hapa ndio haifai. Ikiwa kuna lengo la kuwasomesha watu kwa kaseti za video zile, hapo itafaa. Na mwingine naye anauliza hivi, anasema kwenda mbio na jeneza inafaa? Na kuchukulia vile vile ndugu yangu kwamba ndo kwanza umekuja sasa darasani, laiti ningekuwa ninakujua wewe ni nani uliouliza, nisingekujibu swala hili, kwa sababu tayari tushapita hapa sisi kwenye ahkamu janaiz. Tumezungumza habari ya hadithi ya Mtume, asri'u bil janaza, nendeni haraka na majeneza, na tukafafanua huo mwendo wa haraka ni upi. Ni chini ya kwenda mbio, hamna ruhusa hata ya kutrot, hamna ruhusa kukimbia, ni kukazana mwendo wa kasi. Na vile vile hamna ruhusa ya kwenda polepole, asri'u, mwendo atakao chapuchapu, ni kukazana chapuchapu. Laiti ningelikujua nani unauliza, nisingelikujibu, lakini sikujui, ndio maana nikakwambia niandikie kwa jina lako angalau. Kuna wengine kama nitawatambua ni watu ambao darasani hapa kila siku wapo, sitojibu swala kama hili. Wewe ulikuwa kusinzia labda, na darasani usikubali kusinzia kabisa, uwe makini. Suala lake la pili anasema, je, kutia maji juu ya kaburi? Sio kaburi kaburi ndugu yangu, sio lam, sio kaburi. Kutia maji juu ya kaburi ni lazima au si lazima? Kutia maji juu ya kaburi si kitu chochote katika sheria ya Kiislamu, na hili swala limekuja vile vile nje ya maudhui, lakini nimeibia tu kwa sababu labda shauku watu wanayo kutaka kujua mambo mengi, na angalau tupo katika maudhui ya ahkamu janaiz. Angalau maswala yenyewe yamelenga ndani ya mambo ya mazishi, hayana umuhimu wowote maji yale kisheria, isipokuwa labda kuna baadhi ya watu katika miji yao, ardhi zao, siku za jua kali, mchanga wake unakuwa ni watifutifu, vumbi tupu, wanamwaga maji juu ya kaburi ili kaburi lipate kukamatana, angalau sio ukipita pepo pale likaondosha mchanga, soil erosion ikapatikana pale, wakaja wanyama wakafukua kwa upesi sana maiti yule. Ilikuwa ni hikma ya kuzuia udongo upate kukamatana, vumbi lipungue. Na ilikuwa wanapomimina hayo maji
humimina kwenye kaburi lote, na sio kwa mpango maalum kwamba ulitunge shikio liko hapa, ukishapata shikio tena uende nalo mpaka miguuni ukuchara, kwa kuitakidi kwamba sasa maji yale ndio yamemuamsha. Humuamshi kwa maji yale we. Huo ulimwengu ni mwingine leo nao mwenzenu huko we. Akaamshwa kwa maji yale. Fukua tena na tena baada ya kushakuyatia yale maji, uyatazame yafika wapi maji yale. Humuamshi kwa maji yale maiti bwana. Maiti sasa yuko katika ulimwengu mwingine kabisa. Yeye yuko makini kabisa kwa alionayo huko. Hana haja ya kuamshwa, yuko makini kabisa. Na Mola wake anamwambia fabasaruka liyawma hadidu. Leo jicho lako limekuwa kali mno leo. Unaona kila kitu ulichokuwa hukioni leo. Hayo ndio masuala yaliyokuja, angalau yamekuja katika maudhui. Japokuwa mengine yamekuja katika habari ambazo bado hatujazifikia, tazungumza baadaye, lakini angalau yamekuja ndani ya ile habari ya janaiz, kinyume na masuala yaliyokuja jana. Sasa tunaendelea na ahkamu janaiz. Tulikuwa katika fatwa ya usulul fiqh kuhusu habari ya nasikh na mansukh, kuhusiana na tendo la kusimama wakati jeneza linapita au wakati maiti anazikwa. Na sasa tunaingia katika huo ukurasa wa 78 katika kitabu ahkam aljanaiz cha Muhammad Nasruddin Albani. Tunaondokea nambari 56. Tunasema kwamba wa yustahabbu liman hamalaha, na inapendezeshwa kwa maana inasuniwa kwa yoyote ambaye amembeba huyo maiti, an yatawadha, atawadhi baadaye. Kama kauchukua mwili wa maiti, ni jambo lilopendezeshwa atawadhi, bali si lazim kutawadha huko kisheria. Imependezeshwa, ni jambo zuri. Kama mtu kamata mwili wa maiti, basi atawadhi baadaye. Wa yustahabbu liman hamalaha, na inapendezeshwa kwa mwenye kubeba huo mwili wa maiti, an yatawadha, atawadhi. Kwa kupendezeshwa ifahamike kupendezeshwa kwamba ni jambo jema, si lazima. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na pendekezo hili limekuja kutokana na tamko la mjumbe wa Mwenyezi Mungu aliposema, man ghassala mayitan, yoyote mwenye kukosha maiti, falyaghtasil, baadaye naye pia akakoge. Ni pendekezo hilo, si lazima, ingawa utaona hapa kama ni amri, na katika usuli wal amru yaqtadi alwujub, lakini zimekuja dalili kuonyesha kwamba kumbe kauli ya mtume hii ilikuwa ni pendekezo tu, sio amri ambayo ni ibada. Kama mtu akuifanya amepata madhambi, ni pendekezo tu. Na pengine pendekezo hili lina hikma ndani yake. Huenda baadhi ya watu wakigusa mwili ubaridi kama wa maiti, vida una damu, huenda wakaathiriwa na mwili ule, wakaanza kupata tabu, wakaanza kupata homa, wakaanza kupata hofu. Pengine mtu hajazoea, hajapata maisha yake kushika mwili wa maiti. Siku ile mzee wake amekufa, amepitishwa kwa lazima na wazee wake, na wewe kamata sehemu fulani, sugua, kosha, sugua sehemu yako hiyo. Tahamaki akawa anafanya pale, hajijui, hajitambui, woga umemshika. Sasa kwa kuwa ameshika mwili ubaridi, huenda mwili wake kaathiriwa na baridi ile, basi pendekezo la mtume lina hikima maalum. Yale maji ya kukoga, maji ya kutawadhia, yataurejesha ule mwili katika hali yake ya kawaida. Na hata ukaona mambo ya janaba haya, akishatenda mtu tendo lile, basi kuna siri kubwa kwamba maji yapatikane pale yaje juu ya mwili, kwa sababu ya kufufua baadhi ya vitu vilikwisha kuharibika bali. Kwa sababu yale mani yanatoka katika mchanganyiko wa mifupa mingi kwenye kila joint ya mfupa, tena mifupa mingine ya kichwani mpaka kwenye ubongo, visugudini, vidoleni, magotini, kwenye kila sehemu hii ni muhimu katika mifupa mwanadamu. Wakati anapomwaga, anapotoa damu ile ambayo ni damu safi kabisa, hata Imam Shafi anasema ihfaz maniyaka fa innahu ma'ul hayati. Muislamu yahifadhi sana mani yako, kwani haya ni maji ya uhai, yakikutoka yana taabu kurejesha haya. Ndiyo maana yale maji yanakuja kufufua cells maalum zilikwisha kuwa taabani. Ziko cells baada ya mtu kulistaji zinakuwa taabani,
zimelewa na mtu hajichukui, mwili wake taabana atakulala tu, basi upesi pale kama atayapata maji mwilini mwake, basi anaurejesha mwili wake hali ya kawaida, unaanza kupata uamfu kule mwili wake. Basi huenda iko hikima maalum ya kushika mwili ubaridi wa maiti, ama kwa kubeba ama kwa kukosha. Aliyebeba atawaze na aliyekosha akoge vile vile. Josho hili josho la sunna, si josho la wajibu, na udhu huu ni udhu wa sunna, si udhu wa wajibu. Man hamalahu falyatawadda, na aliyebeba kauli ya Mtume inasema akatawadha. Wa huwa hadithun sahihun, na hii ni hadithi ambayo sahihi, kama taqaddama bayanuhu fi almas'alati 31, kama yalitangulia ubainifu wake katika mambo tulizozungumza zamani, nambari 31. Kwa yoyote ambaye anacho kitabu cha ahkamul janaiz akifungua nambari 31, sio ukurasa, nambari 31 katika mambo ya mazishi 1 2 3, basi nambari yake ni 31. Hapo utapata kauli hizo tumeanza kuzungumza hapo kuhusu kukoga aliyekosha maiti na kutawadha aliyebeba maiti. Leo tunaingia biidhnillah ta'ala mlango nambari 13, ambao as-salatu ala al-janazati. Ni mlango muhimu sana kuhusu kitendo cha kusalia jeneza, kumsalia maiti. Ni mlango muhimu kwa sababu kama tunavyoonana humu tunapokwenda mazikoni, huwa waislamu wachache tu ndio wanaosimama kumsalia mwenzi wao, ambaye mwenzi wao wakati ule katika kitu anachokihitaji ni kusimama. Waislamu wasiopungua 40, kwa uchache 40, wafanye kwa ikhlasi dua zao kwa ajili ya mwenzi wao huyo, ili apate kushufaiwa na Mwenyezi Mungu. Katika kitu anachokihitajia maiti ni ile sala ya maiti, dua maalum watu wanaifanya kwa vitendo, wamemkabili Mwenyezi Mungu pale na muomba kwa pamoja kwa ajili ya mwenzi wao yule. Mengine yote ambayo watu wanayafanya kwa wingi na mkusanyiko, pengine walikaa kitako msikitini kabla ya kusalia maiti, wakagawana misahafu au juzuu, wakasoma sura ya Yasin, wakasoma maulidi, wakafanya hivi, yale yote ni upuuzi mtupu, bali ni uzushi katika dini. La muhimu la kuhimizana waislamu ni sala ya jeneza, na hii sala ya jeneza imemhusu mwanamke na mwanamume, na ndio lengo la kwenda kule mazikoni, kwenda kumsalia maiti. Yaliyobakia yote mengine hafifu, bali mengine ni uzushi. La muhimu linalokupeleka kule mazikoni kwa ndugu yako Muislamu ni kusimama kumtakia kwa Mwenyezi Mungu dua maalum. Tunaingia katika mlango muhimu sana huu, umemhusu mwanamke na mwanamume, na umemhusu mtu mzima, mtoto, kijana. Wengine hujiona hii dini kama si yao, haikuwa husu, wanabaki nje ya msikiti au wanajitenga mbali na kusalia, wanabakia watu wachache pale wanasalia, asi kwa kuwa labda mtu hajui kusalia maiti, hajapata hapo kusalia maiti. Si kazi ngumu ndugu yangu kusalia maiti, ndugu zangu, kusalia maiti ni jambo jepesi mno. Tutaliona huko tunapokwenda mbele ya kwamba kusalia maiti ni takbira aghlabu tulizozoea sisi ni 4. Kuna baadhi ya hadithi imekuja takbira mpaka 5 mpaka 6 na kuendelea, lakini tuzichukulie hizi 4 ambazo tumezoea ni sahihi. Mtume kasalia mara nyingi takbira 4 vile vile. Takbira ya mwanzo imama anapotoa takbira Allahu Akbar, na wewe vile vile ni kunyanyua mikono yako kuelekeza kibla kwa kusema Allahu Akbar. Kinachofuatia hapo ni kusoma suratul Fatiha, na ingawa zimekuja baadhi ya hadithi kwamba iko istiftah ya sala pale kama sala ya fardhu vile vile, ile Allahumma ba'id baini wa baina qatayaya, ziko baadhi ya hadithi zimekuja kuonesha kwamba alikuwa mtume akitumia hivyo. Lakini hata ukisema alhamdu pale ndio pahala pake alhamdu, unaisoma alhamdu hii unayosimama kusali sala ya fardhu. Takbira ya pili akitoa imam, wewe ni kumsalia mtume, na hakuna muislamu ambaye atakiwa haji kumsalia mtume. Na kumsalia mtume ndugu zangu sio ile sallallahu alayhi inayoitikiwa katika barazani, si hivyo vile, au Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi kwa rhythm, inakwenda kwa music, mara ya kwanza inapanda juu, mara ya pili inashuka chini, si hivyo vile. Ilipokuja amri kwenye Qur'ani
waislamu wamsalie mtume, masahaba ilibidi wamuulize bwana mtume. Walimwambia, inna Allah tabaraka wa taala amarana an nusalli alayka ya rasul Allah, Mwenyezi Mungu ametuamrisha tukusalie, lakini fa kaifa nusalli alayka, vipi kukusalia mtume? Bwana mtume hakujibu yeye mwenyewe swala hili, alinyamaza kwanza mpaka ukaja wahi. Ulipokuja wahi, mtume akawaambia, unisalia mimi, semeni hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii ndiyo sala ya mtume kwa ukamilifu mpaka mwisho wake, kama unavyoitamka katika tahiyatu unaposwali, ndivyo takbira ya pili kusalia jeneza unaitamka hii salatu ala nabii. Na ikiwa imam amekupa nafasi, unaona bado hakutoa takbira ya tatu, basi ongeza as-salatu ala nabii maratan thaniya. Ukiona imam naye vile vile amekupa nafasi, pengine na yeye anazileta 3, 5, 7, maana ni muhimu mno as-salatu ala nabii pale, basi usikae kimya, na wewe rejesha ya pili, ya tatu mpaka mwisho, mpaka innaka Hamidum Majid. Basi akiitoa takbira ya tatu imam, huu ni wakati sasa wa kufanya dua mahsusi kwa ajili ya maiti sasa. Na ikiwa kuhifadhi dua yoyote refu uijuayo, basi hata kama utasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, wallahi rejesha mambo hayo hayo kweli. Mwenyezi Mungu msamehe huyu na umrehemu, rejesha hiyo hiyo kama ndio kuhifadhi. Na huku na hifadhi kidogo kidogo utaweza. Kama ndio huna kitu moyoni isipokuwa hiyo, basi sema hiyo hiyo, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Na kama unaweza zaidi, endelea, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Endelea, na kama ndio mwisho wako hapo, rejesha dua hiyo hapo hapo. Na huku lakini unahifadhi namna nyingine ya dua za kumwombea yule maiti. Ni katika wakati ambao anautaka sana maiti yule kusimama ndugu zake Waislamu ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, wakitimia 40 kwa kauli ya mtume, basi dua zao pale zimekubaliwa na yule mtu huondoka katika adhabu bali. Takbira ya 3 ni kumwombea dua maiti. Takbira ya 4 iwe zina wallahi hutotoka hata jasho, na kama zitahesabiwa dakika sijui kama tutafika angalau 10. Na kuna mwala mwingine ripuliwa sala ya maiti, huwezi kujua kama mtu kasema alhamdulillah angalau huyu, lakini maana baada takbira ya mwanzo ile Allahu akbar, wewe kama utakamata alhamdu ukifika iyyaka na'budu kisha takbira nyingine pale pale, ukifika popote kisha takbira nyingine pale pale, ukifika popote sijui wanasalia vipi. Mimi nina challenge, kuna baadhi ya maimamu wanafika pale hawasemi chochote, wanakaa mbele pale kimya, kwa sababu hata kama utakwenda super speed utajitahidi, huyu nataka nimfukuze mpaka twende sambamba, huyu asinipite. Utajitahidi kusema alhamdu bila kituo, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, utakwenda mpaka spidi hiyo, basi naam atakupita. Yeye ni sprinter gani huyo kutamka huyu? Lakini amekuwa ni sprinter bila kiasi kutumia ulimi wake. Ana sprint vipi huyu? Wallahi peleleza baadhi ya sala za jeneza, huwahi kufika popote, yeye shafika takbira sambamba 4 sasa salamu yamekwisha, yanafukuziwa pale mengine pole pole. Al-Ikhlas 11. Hizo tena ndio stabili tena. Ikhlas 11. Inna anzalnahu 3. Sijui kitu kadha. Yote yanafuatia pale hana maana. Ile swala ya maiti ndiyo iliyokuja kisheria, ndiyo Nabii Muhammad kaifundisha. Baada ya salamu pale kumtolea salamu, kutoa salamu katika jeneza lile, hakuna chochote ambacho kimepatia pale kwa mtume wala khalifa mtume wala masahaba wala matabiina. Hakuna ikhlasi la shara pale wala chochote kingine. Na ile al-Fatiha nyingine ya pale imetoka wapi vile vile? Na hiyo al-Fatiha ya kweli ulitakiwa wewe usome ndani ya sala ile ya kumwombea dua maiti. Alafu baada ya kutoa salamu utasikia ila hadratin nabii al-Fatiha wa ila ruhi al-Fatiha.
baada ya kutoa salamu pale bwana mtu na atafute popote pale kama kuna riwaya mbovu mbaya chafu inanuka ama sahihi haipati baki ama akatafuta riwaya ya uongo, hadithi ya uongo chafu imeoza kwenye majaa ya taka atuletee kwamba pale imepokelewa kwamba mtume akifanya hivi baada ya salamu pale kumtolea maiti, ili na sisi tupate kuishi katika uongozi wa mtume. Tunautaka sana ati huo, muhimu sana ati huo, ili tupate kuyapata hayo. Kama huwezi kueleza hayo, basi yake uskut, nyamaza, ukishamaliza pale usizushe chochote katika dini ya Mwenyezi Mungu. Utakwenda kupata taabu mbele ya Mola wako kwa kiyama ukiulizwa pale ulifanya vile ulipata wapi, kafundisha nani? Leo tunaingia katika salatu ya janaza, swala ya janaza leo. Na ni muhimu sana Waislamu bwana kusalia mwenzi wao. Maiti huwa anataraji sana dua za ndugu zake pale. Wengine hujitenga mbali hakuhusiana na wale mambo yale. Lakini fitimani watajazana tele na kila mmoja atapokea juzuu. Japo kuwa atatukana kwenye Qur'ani, mleta kwa juzuu atukane. Kwa sababu baada ya muda mfupi pale kinakuja kitu kitakachokikato. Hicho ndio tuendea mtu. Na hichi kinakutoa roho nini Muislamu wewe? Kilo moja yake atasinge kama lifika mpaka sasa. Kilo moja ya halwa haijafika hata 1500. Hivyo wewe kutamani kwako na huwezi kula kila siku ile. Sana sana wiki mara moja, labda mwezi mara mbili namna kama hivi. Huwezi kuila kila siku ile. Hivyo haikujii wewe hamu ile ukaenda ukaipata ya kukutosha kilo moja, mbili, tatu hivi. Lazima mzulie mtume wa Mwenyezi Mungu uongo katika dini yake. Msome kitu pale alafu tupate kitu hicho. As-salatu ala janaza, swala ya janaza. Was-salatu ala al-mayyit al-muslimi, na swala juu ya maiti muislamu fardhu kifayatin, ni lazima yenye kutosheleza. Nini maana ya kutosheleza? Maana ya kutosheleza, wakifanya baadhi ya watu wengine wanakuwa wamenusurika na kupata madhambi. Ama kama hakuna hata mmoja atakayefanya hivyo, basi lazima watu watapata madhambi wakitofanya swala hiyo. La kusikitisha, swala hii ya jeneza pamoja na kuwa ni fardhu kifaya, lakini ina umuhimu wake maalum kwa ajili ya maiti yule. La kusikitisha kwa upande wa wanawake, wanapokwenda mazikoni huwa wanakwenda na kawaida maalum itakayofanywa na wanawake pale mazikoni. Hujapata hata siku moja kukuta wanawake wamesimama wanasalia jeneza, na pale ndugu yao anawahitajia sana mzee wao, jamaa yao, kaka yao, mama yao, baba yao, anahitaji sana wasimame pale wasali pale swala maalum baada ya kusha kukosa maiti. Wanahitajia sana pale sana waiswali. Basi upande wa wanawake tena ndio hakusemea kidosilo. Angalau wanaume wanapatikana na baadhi ya mahala wanapatikana wengi sana, misikiti kujaa. Lakini kwa upande wa wanawake asimame hata mwanamke mmoja kusali jeneza. Wanachotendea pale kuhimizana, kuulizana. Wanakodia watu maalum wanaokwenda kuomboleza mazikoni. Wenyewe wakikaa pale kina mama, basi husema kwamba hii ni harusi au ni maziko hii. Mbona hivi? Tumekaa kama tumekaa wapi? Hebu kamchukueni bibi fulani. Sasa hivi mtaona hapa kama leo kafa mtu hapa. Kwani kafa binadamu au paka? Kwani paka huyu? Wanaona kule kulia sana ndio msiba mkubwa sana, ndio kumpenda sana maiti. Kumchukia sana maiti ukilia wewe. Kumwadhibu sana maiti kama una habari. Almayitu yu'adhabu bibukai ahlihi, maiti huadhibiwa kwa vile vilio vya watu wake. Ndipo kama alikuwa anajua watafanya vile asiwakataze, yumo kwenye mkumbo ule ataadhibiwa nao. Ama kama hajawakataza basi hausiki. Au kama kausia kwamba mimi hapa wanangu sisi mkusanyane kike kiume, hata nyewe wajukuu nyinyi ndio mtoke mpaka chozi la mwisho, sisi muonyeshe uchunga, basi kishangamia maiti huyo kishangamia. Labda wale waliohusiwa wauvunje wasia ule usitekeleze, watamnusuru mzee wao, na kama watamfanyia pale wasamwangamiza, yeye anaadhibiwa kule. Kwa upande wa kina mama watakufanyana mitaani pale, wazongee mitaani mpaka vitoroni, wengi sana wanakuwa.
lakini huwa wanasoma baadhi ya visomo ambavyo havina mahusiano yoyote na pale mazikoni, na mara sasa wanajuzua pale wasome khitma kisha kutimike, na pengine tusome barzanji kabisa na maulidi ya madihi kabisa na kasida kabisa. Pale kama wangesimama wakamwelekea Mwenyezi Mungu na wao wanawake kabla jeneza kwenda msikitini kusaliwa au pala pengine kusaliwa, maiti kishakoshwa pale, wanahitajiwa wanawake pale watoe na wao dua zao za mwisho kwa ajili ya mwenzi wao yule. Hii sala maiti ni fardhu kifaya iliyohusu wanawake na wanaume, na maana ya kueleza wakifanya baadhi ya Waislamu wengine wanakuwa wamenusurika na kupata madhambi. Lakini kama hakuna hata mtu mmoja atakayefanya hile, basi wote wamekuwa katika jukumu la madhambi. Nini dalili ya kwamba hii kusalia maiti ni fardhi ya kutosheleza wakifanya baadhi wamenusurika? Dalili iko wapi? Liamrihi sallallahu alayhi wasallam biha, imekuwa ni fardhi lazima ifanyike kwa sababu ya amri ya Mtume. Katoa amri isaliwe sala jeneza, na amri ya Mtume hiyo imekuja fi ahadith, katika hadithi nyingi. Azkuru minha, anasema al-Albani, mimi nitataja katika hadithi hizo hadithu Zaid ibn Khalid al-Juhani, hadithi moja ya bwana Zaid ibn Khalid al-Juhani. Nitaitaja hadithi hiyo, imeashiria ulazima wa kusaliwa maiti, lakini Mtume kaeleza pale kwa namna ya kifaya. Wakifanya baadhi, basi wengine wamenusurika na kupata madhambi. Hadithi yenyewe ni hivi: anna rajulan, yuko mtu mmoja min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika masahaba wa Mtume, tuwufia, alifishwa yauma Khaybar, siku ile ilipopatikana ngawira katika vita vya Khaybari. Vita vya Khaybari ni vita ambavyo Mayahudi fulani pale Madina walipovunja mkataba na Mtume, baada ya kuahidiana mkataba rasmi wakaenda kinyume, basi bwana Mtume alikwenda kuizunguka ngome yao ya Khaybari kwa muda wa siku 21 mpaka chakula kikamalizikia Mayahudi, wakatoka na bendera nyeupe wamesalimu amri. Mtume asikubali kusalimu amri, kule ilikuwa ni uongo. Wakachinja Mayahudi wanaopata 600 pale siku ile. Anatizama kila aliyobale, aliyekuwa mtu mzima na akili yake, anakitwa kinakwenda siku ile. Aliyekuwa mtoto mdogo tahta albaligha anaachiliwa siku ile. Basi zikapatikana ngawira nyingi za Mayahudi siku ile, mali mengi sana. Huyu bwana mmoja miongoni mwa masahaba ikatokezea kwa ndio ahadi yake siku ile, akafa siku ile. Anna rajulan min ashabi nabii, mtu mmoja katika masahaba wa Mtume, tuwufia, alifishwa yauma Khaybara, siku ya vita Khaybari. Fadhakaru dhalika li rasulillahi, masahaba wakamtajia Mtume wa Mungu, hapa leo mwenzetu mmoja ametoka, amefariki dunia, na yeye ni sahaba mashuhuri sana, na wanamuelewa watu mtu yule, ushujaa wake anapokuwa vitani, wanamuelewa imani yake ilivyo, hususan ikitokea vita, basi namna anavyostand kwenye vita ni ajabu kubwa kabisa. Ilibidi wakampe habari hii bwana Mtume kwa umuhimu wake mtu yule. Faqala, Mtume baada ya kupewa habari ya huyo bwana akasema kuwaambia masahaba hao, sallu ala sahibikum, nendeni mkamsalie huyo mwenzenu. Ina maana yeye mwenyewe bwana Mtume anajitenga hapo, hatakuwa katika swala. Kujitenga kwake Mtume huku, kwanza kulikuwa kuna maanisha kumswalia maiti ni fardhu kifaya, wakiifanya baadhi ya Waislamu wengine wamesalimika. Mathalan kuna Waislamu tahala watamswalia mtu, basi hakuna haja tena hata kuswaliwa salatul maiti al-ghaib, madhali kule kasaliwa. Lakini kama itapatikana habari kwamba kule aliko hakuna hata Muislamu, hakufanyiwa jambo la Kiislamu, hakuzikwa Kiislamu, hakupatikana kabisa maiti yake, kazama baharini hivi na hivi, basi naam, watasimama Waislamu kumswalia maiti ambaye ghaib haonekani mbele yao. Lakini kama kuna hakika 100% wapo Waislamu wamefanya mazishi Kiislamu, huwa tena hakuna haja ya kumswalia
salatu al-masjid al-ghaib, kwani tendo hilo halikupatikana wakati mtume wala masahaba kusalia maiti ambayo kisha saliwa mji mwingine na sala mwingine. Tayeb, faqala sallu ala sahibikum, mtume akasema msalieni mwenzenu. Alipotoa tamko lile bwana mtume, masahaba wakafahamu kwamba mtume hatakuwemo katika orodha anayosalia, na wao walikwenda kumwambia kwa ajili ya kuja kumsalia mtu yule. Maana Muislamu akipewa habari ya kifo cha mwenziwe, malengo ni kwamba aje kusalia, na si kama anajulishwa ajue tu, ni kwamba anaitwa kuja kutoa dua yake pale siku ile. Maiti ndio safari yake, anapelekwa kwenye halaki kimoni. Waislamu pale siku wamalize kila dua zao wanazoziweza pale kwa ikhlas, kumtakasia yeye peke yake siku ile dua. Bwana mtume ataambia Waislamu salini, fataghayyara wujuhu nas lidhalik, badilika nyuso za watu kwa ajili ya tamko la mtume hili. Kwa nini mtume asabiri? Baadhi ya wanafiki pale wakapata fursa ya kushuna nimekwambia zamani hivi bwana, bwana huyu mtu anakalabaa, huyu anasalia watu maalum tu bwana. Wewe huyo anamjua nani huyo nyinyi bwana? Wewe mtume anasema huyo bwana. Baadhi ya wanafiki wanapata sababu ya kutia vitu vile vya hatari, na baadhi ya wenye imani ndogo ndogo kidogo pale wanajiuliza kwa nini kwa hivi. Kumbe mtume na malengo yake mwenyewe. Fataghayyara wujuhun nas, zikabadilika nyuso za watu pale, lidhalika, kwa ajili ya tamko la mtume hilo kwamba mswalieni nyinyi mwenzenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona zile nyuso namna zilizobadilika na kwamba zinaona uchungu sana, akawaondolea mushkili kabla ya kuulizwa kwa nini ya Rasulullah. Yeye mwenyewe alihisi kwa saikolojia yake alionayo. Faqala, ndipo mtume akasema, inna sahibakum, huyu mwenzenu, ghalla, amefanya khiana. Kwenye Qur'ani sura Al-Imran imekuja aya, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa alhaq, msifanye khiana katika dini yenu, msilete jambo ambalo mtume na Mwenyezi Mungu hawakulifundisha, na wala msifanye khiana ya jambo lolote ambayo ilikuwa litokezeshwa mbalimbali waziwazi jambo lile. Huyu mtu alikuwa kafanya khiana yake aliifanya kwenye mali ya ngawira. Ghalla fi sabilillah, amefanya khiana katika mambo ya sabilillah, yani mali ya ngawira. Alikiona kitu huyo kona hiki kidogo mno, atamjua nani? Na mimi nakihitaji, kimekauta kwa mwanangu hichi. Maana inna amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Pengine mtu katika mambo yale ya ngawira huwa anamuona mwanawe pale, kwa mfano kakuta kitoto pale, Mayahudi akitumia labda basikeli miguu mitatu kwa mfano, anaanza kumfikiria mwanawe mwaka mmoja unusu, nikimpatia mwanangu ile mimi. Anaanza kumfikiria mwanawe kwa kidani kile, anaanza kumfikiria mwanawe kwa kitu kadhaa. Yule akaona kitu hichi kidogo mno na ni mali ya ngawira, wana haki nayo Waislamu kuila, ni halali kwao, akabania bwana, hakuipeleka kwenye chungu ya ngawira kugawiwa na mtume. Ghalla fi sabilillah. Basi wale masahaba waliona kwamba hapa sasa Nabii Muhammad atatuletea mambo ya matatizo fulani, ndio kabali. Maana hakuelekea na ndio maana imani si kitu ambacho kina lebu kwa mtu. Utaona kwamba lebu yake fulani, huyu ana imani kubwa sana huyu. Hakuna lebu ya imani bwana. Al-imanu amrun sirri wa taqwa amrun sirri, na ndio maana saumu ikawa ni amrun sirri, imekaa pamoja na imani na takwa pale. Ni mambo ya siri haya. Wao masahaba wanamuelewa, ni yule sahaba mkubwa mwenye imani kubwa, wanakataa pale kwamba haiwezekani fulani kufanya tendo kama hilo, usimkatalie binadamu. Ingelikuwa tuko katika mambo ya michezo, kila position uwanjani huwa ina nambari yake, na ukiona nambari hiyo basi ujue fulani ndio kujifanya nambari hiyo.
japokuwa humuoni uso wake, basi wewe nambari ile ukiwa na mgongoni ujue ile ni fulani, aghlabu za nambari ile, label yake ndio hiyo. Lakini katika upande wa imani hakuna label ambayo mtu alama yake ni hii kwamba ana imani kwa sana. Ni siri baina yeye na Mola wake. Mtume anawaambia huyo fulani ghalla, mimi siwezi kusalia jeneza la maiti ambaye amefanya khiana fi sabilillah. Lakini jambo hilo likifanywa na nyinyi jaiz kwa cheo cha mtume, pale lazima aonyeshe mikakati maalum. Kwa mfano mtu kaishi Muislamu, anatamka shahada mbili, anajua kwamba wajibu wa sala juu yake upo, anajua funga ni wajibu, lakini akaishi katika dunia hii asali, afungi, ana lolote la Kiislamu. Baadhi ya maulama wanasema kuwa anatamka shahada mbili asinyimwe matendo yote ya kufanyiwa ya Kiislamu, kama kukoshwa, kukafiniwa, kusaliwa na kuzikwa. Lakini kuna baadhi ya watu pale lazima waonyeshe mikakati. Kama kwa mfano enzi za mtume kijitenga pale, ataonyesha kwamba leo maiti huyu amekosa dua ya mtume. Kama kuna enzi za makhalifa pale, amiril mu'minina atakiwa ataikando pale, maiti yule amekosa heshima ya kupata dua ya amiril mu'minina. Na ikiwa ni enzi za watu wengine tu, nyadhifa zao kwamba yeye labda ni kazi mkuu, yeye pale alipo labda ni mufti, labda pale alipo yeye ni shekhe, labda pale ni imamu wa msikiti, atajitenga awaachie waislamu wengine, ionekane kwamba ndio amekosa kuswaliwa na watu muhimu sana huyu. Kwa hivyo watu wapate kutaadabu, wajue ni jambo kubwa sana katika dini. Lakini baadhi ya wanavyuoni wamekata tu kwamba hafai kusaliwa kabisa. Wengine wakapita katika taratibu za usulul fiqh, wakamuona kumnyima mtu mwenye kalima la ilaha illa Allah mambo ya Kiislamu, wamesema kwamba huenda ikawa ni makosa, tumfanyieni. Lakini baadhi ya watu watajitenga. Tutayaona hayo inshallah tunapokwenda mbele huku. Albani ataeleza bitafsiri kwa ufasaha mkubwa sana mbele. Basi wale masahaba baada ya kuambiwa vile, itabidi sasa watafute hakika. Fatashna mata'az, wanasema tukaanza kupekesheni, tukapekua mizigo yake ile. Yule bwana, fungua mkoba huu, hamna kitu. Fungua mkoba huu, hamna kitu. Sachi kwenye mifuko yake, namna kama hivyo. Onesha kitu kadhaa. Tukaanza kumpekesheni. Mtume wa Mungu wanamuelewa, wama yantiqu anil hawa. Ile habari lazima kapewa na Jibril, na lazima Mwenyezi Mungu ndo amemtuma Jibril ampe habari mtume. Ama kuhusu ile mali ya ngawira, ni halali kwa ummati Muhammad, kama mtume alivyosema, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, nimepewa mambo matano mimi ambayo hakupewa yoyote kabla yangu mimi katika mitume. Katika matano hayo ni kwamba nusirtu bi'ar-ru'ba masirata shahrin, nimenusuriwa mimi na woga mwendo wa mwezi mzima. Woga ulipo na mtume alipo ni masafa ya mwezi mzima, ndio mtume aogope, ana woga kabisa. Hicho ni kitu ambacho hakuwa nacho mtume yote kabla yake Muhammad. Waju'ilat liya al-ardu masjidan wa turbatuha lana tahuran, na nimepewa mimi ardhi yote ni msikiti na udongo wake kwa ni chombo cha kujitahirishia. Fa ayyuma rajulin adrakathu as-salah falyusalli, yoyote ambaye itamfika sala popote alipo, isipokuwa jani, isipokuwa kwenye mahala na mpokogesheo wanyama, isipokuwa mahala na mchinjo wa wanyama, isipokuwa katika makaburi, isipokuwa katika njia, na isipokuwa kwenye paa la Kaaba. Humu ni mahala kwa sala, hamfai kusaliwa kwenye najisi, kwenye vyoo na hivi na hivi. Lakini ardhi yote ni msikiti. Akiwa kondeni mtu, akiwa popote pale, anaweza kaabudu Mwenyezi Mungu pale. Na akiwa ana maji au ana maradhi, maji hayamfai, basi udongo ni chombo cha kujitahirishia. Hayo ni mawili. Anasema Bwana Mtume, wa uhillat liya al-ghanaima, na nimehalalishiwa mimi mali ya ngawira, huwa ni halali itumie pamoja na umati wangu. Hiyo mali ya ngawira ilikuwa si halali kutumiwa na watu waliopita kabla Nabii Muhammad. Kama tulivyoona hadithi katika Riyadh as-Salihin
ya kwamba wakati huo wa nyuma ilikuwa mali inayopatikana kwenye ngawira vitani inakusanywa na mtume wa Mungu, anatoka na grupu ya waumini wanaipeleka pale kwenye uwanja wa nafasi kama Mnazi Mmoja vile kwa mfano. Wanaiweka mali yote ngawira uwanjani, wanamuomba Mwenyezi Mungu aipokee mali ile ya ngawira, akubali vita vyao vya halali. Ikiwa hamna dhilba yoyote, ikiwa hamna khiana yoyote, ikiwa hamna mtu anayeficha kitu, Mwenyezi Mungu huteremsha moto pale kimeujiza ukaja ukaunguza ngawira ile ya kwamba wamekubaliwa ibada yao sahihi. Lakini ngawira ilikuwa si halali kwa wao. Hata ikatokezea wakati mmoja walitokezea watu wakabania dhahabu yenye ukubwa kama kichwa cha ng'ombe. Walifanyia khiana dhahabu ile. Wakaona hii haiendi katika mali ya jumla jamala, tutaificha. Ulipo wadia wakati wa kuomba Mwenyezi Mungu aikubali mali ya ngawira aite moto, moto haukuja kuangamiza mali ile. Yule mtume akamwambia, inna fikum ghulul, hakika kati yenu kuna mtu kufanya khiana. Falyubayi'ni kullu qabilatin, na lije nipe mkono mimi kila kabila lenu, mchague kiongozi wenu. Ikawa mtume kaleta mkono wake, wanapita kila mmoja pale akimdai mtume. Mtume kwa amri ya Mwenyezi Mungu, muujiza wa Mwenyezi Mungu, ulipofika mkono wa mtu mmoja pale akasisi katika ilmu alompa Mwenyezi Mungu kwamba khiana iko kwenye kabila lile. Akamwambia, wewe kabila lako, kama si wewe basi kabila lako lilifanya khiana katika kabila hilo. Yule akaenda akasema na kabila lake, akamwambia, jamani, leo hapa mtume wa Mungu asije akaomba na kama kwenye kabila letu, jitokezeni mkamdai kabila langu, piteni mmoja mmoja mkampe mkono mtume wa Mungu. Wakapita kabila lake mtu mmoja mmoja, wakatokeza tawili, mikono yao pale ikadandamana na mkono mtume haitoki, kila kifuta haitoki. Akawaambia, fikumul ghulul, kwa kati yenu nyinyi kuna mtu kufanya khiana, na kwa salama yenu hapa kabla hajaja maangamizo leteni mlichokificha. Wakenda wakaichokoa dhahabu iliko, ina ukubwa kama kichwa cha ng'ombe, wakaileta hii hapa. Akawaambia, naam, sasa ipelekeni uwanjani pale tumuombe Mungu. Baada ya kuwepo tu moto ukaja ukaiunguza ngawira hiyo. Wa uhillat liya alghanaim, Nabii Muhammad anasema, mimi nimehalalishiwa na umati wangu kutumia mali ya ngawira ni halali. Kwa udhaifu tulionao, tumeonekana watu dhaifu, tutaishi katika zama imani zimepungua sana kwa watu, tukapewa haya na nile shaka ngawira kule ni ngawira halali kweli. Anasema Bwana Mtume, wa utitu shafa'a, na pia mimi nimepewa uombezi wa siku ya kiyama. Hakupewa kauli hiyo kuombea pale ila mimi peke yangu. Jambo jingine vile vile, wakana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa, na kulikuwa wakati huo mtume anatumwa kwa watu wake maalum. Wa bu'ithu ila an-nasi 'amma, mimi nimetumwa kwa watu wote. Haya ni mambo matano kwa mtume, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabla. Basi ngawira ni halali kwa Mtume Muhammad, lakini hakuna ruksa ya kubania chochote katika mali ile mpaka igawiwe na mtume mwenyewe. Wewe chukua hiki, wewe chukua hiki, wewe katika vita hivi utapata kitu, na mtu aridhie kwamba siku ile kaondokea hapa. Na anakuja pewa chini ya Mungu mwingine, hajaenda vitani, anaita njoo chukue maji hapo. Hapana kulalamika, unanyamaza kimya kabisa. Mtume anapofanya, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aya ile kwa hakika ilishuka siku za ugawaji wa ngawira, lakini amun imekusanya mambo yote. Tayib, basi fafatashna mata'ahu, tukaenda kupekua mizigo yake yule bwana. Ala fawajadina khirzan, iko chain ya dhahabu min khirz al-yahudi, katika mikufu ambayo huitumia Mayahudi kuvaa, la yusawi dirhamaini. Chain ile ilikuwa haifiki hata dirham 2 thamani yake, dirham 2 haifiki. Lakini binadamu ndio binadamu, kila mtu anaathiriwa na kitu kidogo, atapata mitihani mingi migumu, atakuja kuanguka pala padogo, hapategemei kwamba ataanguka. Hapo ndipo ataanguka. Ndio maana Mtume akasema, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, msidharau katika kutenda wema chochote kile, na wala msiudharau ubaya ukasema hichi tu hivi, usidharau. Pengine wema ule ule udharau
ndio uliojaza mizani yako, kaambiwa umebahatika, pita katika janna, mizani yako imefanikiwa. Pengine ile dhambi ambayo ulidharau ndio ile itakayokutosa kwa jahannam, dhambi ile ambayo ndogo sana hiyo. Fawajadna khirzan, tukakuta kuna kama silsili ya mkufu min khirzi yahudi, katika mikufu na vama Yahudi ambayo la yusawi dirhamaini, haifiki thamani yake hata dirham 2. Binadamu ilimtoa imani ile, akaona nitabania, nitaficha, siipeleki kugawiwa hii. Kwa hivyo hadithi hii imetufundisha mambo mengi, likiwemo lile na maudhui yetu kwamba swala ya jeneza ni fardhi kwanza lazima, lakini kifaya yatosha kufanywa na baadhi ya watu, na wengine kama hapofanya basi hapana lawama. Na faida inayopatikana nyingine kwenye hadithi hii, kule kujitenga kwake mtume katika jambo hili la mtu huyu kunaonyesha kama anamtia adabu, na kunaonyesha kwamba wengine wataadabu, watakosa kusaliwa na mtume. Na mtu akikosa enzi hizo kusaliwa na mtume, ina maana ameikosa shafaa ya mtume ya kiyama. Ndio maana yake kuna mzigo maalum pale. Ndio mtume kama anakupa mtu pale, sahaba mzuri sana, hata kama alikuwa kazi yake duni, kufagia msikiti, kutia manukato, akiwa hamuoni uliulizia mtume yuko wapi mtu fulani. Yule amekufa toka juzi. Sasa toka juzi, kwa nini msinipe habari ya kifo chake yule mtu? Walidharau watu jambo lake kwamba mtu wenyewe hajulikani sana sisi. Na halafu waliona kumtoa mtume wa Mungu nyumbani kwake ili wakali mpaka huku kusalia, waliona kama wanamtahabisha mtume wa Mungu, wakafanya jambo lake kimya. Na inasemekana kwamba ilikuwa ni usiku wakafanya kumpeleka kaburini usiku. Mtume hamuoni siku ya kwanza ile pale, akaulizia alipoamka kwa zamani, akaambia dulluni ala kabriha, nionyesheni kaburi la mama yule aliyokuwa akifagia msikiti yule. Akaenda mtume mpaka pale kaburini, ikabidi ni dharura kwa yeye kuisalia sala maalum. Akisha mtume akasema, inna hadhihi alqubur, kama mtamunza kambieni, haya makaburi haya mamluatun dhulma, yamejazwa kiza cha ajabu, kiza totoro, idha akhraja yadahu lam yakbira, kiza ambacho mtu kama akitoa mkono wake akizame saa ngapi, ule mkono hauoni, hakurudi hata kuona mkono wake katika kiza cha kaburi. Dhulmatul qabri. Wa inna salati tunawwiruha, sala zangu hunawirisha ile makaburi kati ya nuru. Kwa hivyo akifa mtu sheki mnambie, nende mimi taombe dua yangu mimi ni muhimu mno kwa Uislamu. Sasa mtume dua yake ni muhimu mno, anapojizuilia mtu kumsalia akawaambia masahaba salini nyinyi, ina maana kwamba kafanya jambo baya sana katika dunia nzima. Kwa hivyo naonyesha hata alipotiwa adabu watu walikuwa hawafanyi mambo ya ibada kama kusali hivi, yatakatiwa adabu. Wataachiwa baadhi ya watu wafanye mambo yale, na wengine wajitenge, ili ipate kuonekana mikakati ya dini ilivyo. Watazungumza mitaani, fulani hakusaliwa katika msikiti